Napokea kijiti kutoka kwake Filipina Ndwata kwa ajili ya kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe. Mtazamaji karibu, na tuanze na habari za michezo kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ahidi kuimarisha sekta ya michezo na kuanza maandalizi ya michuano ya AFCON 2027. Amesema pia serikali ina mpango wa kujenga vituo vya kukuzia michezo pamoja na kituo maalum cha utafiti kupitia sanaa na utamaduni wa Zanzibar. Tupate taarifa zaidi. Dr. Mwinyi ameeleza hayo wakati akifungua baraza la 11 la wawakilishi huko Chukwani, wilaya Magharibi B, mkoa mjini Magharibi Unguja. Serikali itajenga na kukarabati miundombinu ya michezo na burudani ikiwemo viwanja na vituo vya michezo na utamaduni vinavyokidhi hadhi ya kitaifa na kimataifa kila wilaya, na kukamilisha maandalizi yetu ya kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027 kwa kujenga na kuimarisha miundombinu ya michezo na kuboresha miundombinu wezeshi ya malazi, usafiri na huduma za tiba. Dr. Mwinyi pia anasema serikali itaendeleza urithi wa lugha ya Kiswahili na kuvutia watafiti pamoja na kuongeza idadi ya wageni wanaoingia Zanzibar. Sanaa na utamaduni zitaendelezwa kwa kuimarisha juhudi za kuendeleza urithi wa Kiswahili, historia, sanaa na utamaduni wa Mzanzibari ili kuwavutia watafiti, wanafunzi na watalii wa utamaduni duniani kote. Baadhi ya wawakilishi wamesema hatua hiyo itasaidia kuifungua Zanzibar kitaifa na kimataifa. Maandalizi haya ya AFCON, sisi kama wawakilishi tutajitahidi kwa yale ambayo yapo ndani ya uwezo wetu, kama ni sera, kama ni sheria, basi kupitisha kwa uharaka wake ili kuweza kukimbizana na huo muda ambao maandalizi ya AFCON yanafanyika. Amesema Mheshimiwa Rais kwamba kila mkoa utakuwa na uwanja ule wa kimkoa ambao katika mashindano yatakayoweza kufanyika, na ni viwanja ambavyo vya kimataifa. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mashindano ya kimataifa, basi yataweza kufanyika katika kila mkoa, kuhakikisha kwamba tunaikuza sekta yetu ya michezo. Tuna uhakika Mheshimiwa Rais na Zanzibar itafanya makubwa sana katika kuwastaajabisha katika kanda zima hii ya Afrika, namna Zanzibar itapokuwa mbele, kwa sababu tayari ashafanya makubwa sana katika sekta michezo. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar. Kuelekea michuano ya kitaifa ya michezo ya vyuo vya elimu ya juu nchini ambayo kitaifa itafanyika huko mkoani Tabora, shirikisho la michezo ya vyuo vya elimu ya juu Tanzania SHIMIVUTA limefanya mafunzo ya saikolojia michezoni kwa viongozi wa vyuo wanaosimamia michezo, ikiwa ni maandalizi ya michuano hiyo ya kitaifa. Lengo kubwa ni kuhakikisha michuano hiyo inaendeshwa kwa usalama na amani, kwa kuwa na nidhamu bora kwa wachezaji na hata mashabiki. Mwanamichezo wetu Pendo Salu ana taarifa zaidi. Ni mafunzo ya saikolojia michezoni ambayo yanatolewa kwa muda wa siku 2. Lengo ni kuhakikisha michezo inafanyika kwa nidhamu ya hali ya juu. Sam Juhudi ni rais wa shirikisho la SHIMIVUTA. Lengo ni kuwajengea uwezo viongozi wetu wanaosimamia michezo hii kwa ngazi ya vioni, ikiwa tunazungumzia wakurugenzi wa huduma za wanafunzi, walimu wa michezo na viongozi wa serikali wa wanafunzi, ili waweze kuandaa vyema lakini vivyo kuwasimamia wanafunzi wetu ambao ndio wachezaji kwenye mashindano yetu haya. Kama unavyofahamu, kwenye michezo kuna mambo mengi. Mkufunzi wa mafunzo hayo ya saikolojia michezoni kutoka Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malia, Eric Mfugale, anaeleza umuhimu wa mafunzo. Naona wanachezaji wanavyoathirika na hili swala la stress. Stress, usipojua kucontrol stress, inampelekea mchezaji anashindwa kuperform uwanjani. Kwa sababu vitendo ambavyo unavionyesha wewe kama kocha ukiwa pale kwenye benchi vinaweza kumpelekea mchezaji akaperform vizuri au asiperform vizuri. Elimu kama hizi zikija kwa wakati, hasa kwa level ya chuo, zinaweza zikatusaidia tukatumia hizo nguvu kwa sehemu salama zaidi, au kwa sehemu ambazo zinaweza zikafanya nchi yetu kuendelea kwa namna moja au nyingine, especially kwenye michezo. Vyuo vikuu vyote tuwe mfano kuhakikisha kwamba tunatunza
amani na utulivu wa nchi yetu, kwenda kutengeneza timu ambazo zina nidhamu, kujua maana ya michezo ni nini, lakini hasa swala la ushauri, swala la malezi, masuala yote yanayohusu vijana katika vyuo vyetu. Kutoka Tabora ni mwanamichezo wako Pendo Salu, Channel 10. Pendo Salu kwa taarifa hiyo. Na jumla ya timu 20 zinazoshiriki ligi daraja la kwanza ya mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam, na mashindano hayo yalianza kutimua vumbi rasmi Novemba 8 na yanatarajiwa kufikia kilele Januari 20 mwakani kwa timu 3 za juu kupanda daraja kushiriki ligi kuu. Tupate taarifa zaidi kwa mwanamichezo wetu. Akizungumza na Channel 10 Michezo, makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam BD Malale Maswanya ameeleza mfumo unaotumika kwenye ligi hiyo mpaka kupata bingwa na timu zitakazopanda daraja. Timu 20 ambapo zimegawanywa katika makundi mawili, ambapo kwa maana kila kundi na timu 10. Kwa hiyo kila timu itacheza mechi 9. Baada ya hapo kila kundi tutachukua timu 4 za mwanzo, zaingia hatua ya mtoano, tutapata bingwa na mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Bingwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo wataenda ligi kuu ya RBA. Kwa kifupi ni hivyo, ila vile vile tumeingia mkataba na Stein TV ambapo wenyewe watakuwa narusha live game zetu ambazo zinachezwa Jumamosi na Jumapili uwanja Don Bosco Upanga pekee. Sambamba na hilo, Maswanya ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa timu shiriki kujiandaa vyema ili kuleta ushindani wa kweli. Wito wangu kwa wachezaji ni kwamba waweze kucheza kwa bidii na kufanya mazoezi kwa bidii, waonyeshe vipaji vyao ili timu zao ziweze kufika mbali, kwa sababu upande wa viongozi wameweza kufanya kazi yao, maana kutokana na mwongozo tuliopata toka BMT kwamba ili timu ziweze kushiriki ligi lazima ziwe zimesajiliwa chini ya BMT, na tunashukuru Mungu kwamba timu zote 20 zimesajiliwa na BMT. Kwa upande wa viongozi wameweza kazi yao, na upande wa makocha washamaliza upande wao kuwafundisha. Kwa sasa hivi kichobaki ni wachezaji waonyeshe tu juhudi zao na wasikize makocha wao ili kwamba game ziweze kuwa nzuri na waonyeshe vipaji vyao kwa hali ya juu. Mimi ni Juma Abdurrahmani na hii ni Channel 10. Kwa hiyo ya Juma Abdurrahmani inahitimisha habari za michezo kitaifa. Na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa habari za michezo kimataifa. Katika habari za michezo na burudani kimataifa, tuanze kutazama mchezo wa mpira wa kikapu kwa nchini Marekani, ambapo shindano la mpira wa kikapu nchini Marekani la Emirates NBA Cup limeendelea usiku wa kuamkia leo kwa michezo kadhaa, ikiwemo pambano kali kati ya LA Clippers na Atlanta Hawks pamoja na Phoenix Suns dhidi ya New Orleans Pelicans. Katika mchezo uliopigwa mjini LA, Atlanta Hawks waliibuka na ushindi wa pointi 105 kwa 102 dhidi ya Clippers, huku nyota Viti Krejcik aliibuka shujaa wa mchezo huo mara baada ya kufunga pointi 28, kiwango chake cha juu zaidi katika historia ya NBA, huku Kristaps Porzingis akiongeza pointi 20 kwa upande wa Clippers. Juhudi za Paul George na James Harden hazikuweza kuzuia kipigo hicho ambacho ni cha 5 mfululizo kwa timu hiyo. Wakati huo huo, katika mchezo mwingine uliopigwa mjini Phoenix Suns waliitandika New Orleans Pelicans kwa ushindi mnono wa vikapu 121 kwa 98. Nyota Grayson Allen aliiongoza Suns kwa mtindo wa kipekee, akifunga pointi 42 na kwa mafanikio ya pointi 3 muhimu, akifunga mara 10 na kuvunja rekodi ya klabu hiyo. Ushindi huo unaifanya Suns kuendeleza rekodi nzuri msimu huu kwa kupata ushindi wa 3 mfululizo, huku Pelicans wakibaki kwenye hali ngumu kutokana na kukosa baadhi ya nyota wao waliokuwa majeruhi. Ni hayo tu katika habari za michezo na burudani kimataifa. Mimi ni Juma Mohamed na hii ni Channel 10 Michezo. Namna hiyo ametamatika Juma Mohamed akiwa ametujuza vyema kwa upande wa habari za michezo kimataifa. Na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikutakia usiku mwema na mrudisha hapa Filipina Ndwata kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.